Yanafuata matangazo maalum pamoja na ya vifo. Kwanza tunaanza na matangazo maalum. Jina langu ni Omuga Kabisai. Nilisomea kazi hii kwa ambavyo nikiwa mtoto nilikuwa nikitamani sana kuwa mtangazaji. Manake nilikuwa nikiwahusudu wale watangazaji wa zama hizo, watu kama Leonard Mambo Botella, watu kama Job Isaac Mamto, watu kama Hassan Mazoa, watu kama Steve Ndesanjo, watu kama Jojo Peo, watu kama Abdul Haq, Kazungu Katana Jose na wengineo wengi ambao walikuwa hapo wakati huo. Safari yangu ya utangazaji ilianza mwanzo wa miaka ya 80. Shirika la UNESCO lilianzisha kituo katika sehemu za Homa Bay, tukiwa KBC ama tukiwa Sauti ya Kenya wakati huo. Kuna mtangazaji wetu ambaye alikuwa kule Kisumu, akapelekwa kule. Nafasi ya mtu mmoja ikatokea wakati huo. Nafasi hiyo ilipotokea, watu wakatuma maombi nikiwa mmoja wao. Baada ya kufanya mahojiano ama kufanyiwa mahojiano, mimi nikaibuka mshindi na nikaitwa. Nilianzia kule Kisumu nikitangaza matangazo ya kilugha, lugha yangu, lugha ya mama. Kuna siku nikiwa mgeni nikiwa ninafanya kile ambacho kinaitwa shadowing, yani kuna mtangazaji ambaye alikuwa mwelekezi, mimi nikiwa mwanagenzi wakati huo. Sasa tangazo likaletwa. Tangazo hili kuletwa, yule mwelekezi wangu, mtangazaji yule ambaye kidogo alikuwa na uzoefu wa kazi hii, akanipatia nafasi nikasoma. Lilikuwa ni tangazo la kifo, yani tangazo la tanzia. Tangazo hilo niliposoma saa 8 kasorobo kwamba kifo cha fulani, tunatangaza kifo cha fulani fulani, mwanawe hivyo kwao ni hivyo, mazishi mwili huko, mazishi ni tarehe fulani. Tukamaliza. Kisha baada ya hapo tukaweka kipindi cha dakika 13. Kipindi kikaendelea hadi saa 8. Kufika saa 8 kama ilivyo desturi wakati huo, ilikuwa tuanze na mpango wa salamu za adhuhuri ama salamu za alasiri. Wakati huo jamaa za yule aliyefariki wakarudi wakituambia kwamba tutangaze tena kwamba yule ambaye tulitangaza kwamba alikufa amefufuka. Unaona? Jambo la ajabu. Mimi nikiwa mgeni, ni kitu ambacho hatujawahi kuona mahali popote. Na mimi nikafanya hivyo na nikarudia mara nyingi kwamba sasa yule ambaye tulitangaza wakati ule kwamba amekufa, amefufuka. Saa jamaa zake wasiwe na wasiwasi sasa. Tumefahamishwa kwamba amefufuka. Hilo ni jambo ambalo ni la kumbukumbu na likumbuka kabisa. Utangazaji wa wakati ule na utangazaji wa wakati huu, tofauti ni kwamba wakati ule tulikuwa tukitumia vifaa, tulikuwa tukibeba vyombo tukienda navo ndani ya studio, tuseme kama santuri, tulikuwa tukienda nazo ndipo tucheze vipindi. Tulikuwa tukizibeba kwenye kanda ambazo zilikuwa zinajulikana kama reel to reel. Vitu vingi vilikuwa vinafanywa manually, lakini kwa wakati huu ukiingia kwenye studios utakuta kwamba mambo yamekuwa computerized na digitalized. Watangazaji wa wakati ule, ile yao ninaweza kusema kwamba ilikuwa ni kile ambacho kinaitwa kwa Kiingereza calling. Ni kitu ambacho kiko ndani yao. Mtu alikuwa anajihisi kwamba anataka kuwa mtangazaji, ambapo hata ungemkuta mtu akiongea peke yake ndani ya nyumba. Nilipojikuta nimetambuliwa kama shujaa, nilifurahi sana kwa sababu kuna watangazaji wengi hapa ndani ama kwingineko ambao wangetamani ama wangetaka wawe pia watambuliwe. I'm very grateful to KBC and I also urge other people, other workers in KBC to be also grateful, because KBC has done quite a lot to so many people quietly without advertising ama bila wao KBC kusema kwamba fulani fulani tumemfanyia hivi na vile. Na nitazidi kuishukuru milele na milele.